Wapi Itumbi? Kwanza mimi hii ibada ya shukrani nataka turudishe shukrani kwa hii kijana that ya kwamba ako uhai. Hii kijana. Unajua hii watu ya Azimio wanamkemea ati wewe ni nani kwa rais? Huyu ofisi yake naitwa Come Here Go There. Huyu ni mtu ya rais ya mkono. Hana ofisi yote pale lakini ndio mwenyewe. Anapanga hapa, anapanga hapa, anapanga hapo, anapanga hapo. Na Your Excellency, tukiwa hapa Kirinyaga, tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu.